vile mnajua ni bunge president ama wengine wanaita ghetto president. Nataka kuongelea mambo matatu. Mambo ya kwanza, nashukuru koti kwa kuamua na kutupilia kesi ya ile ilikuwa nasumbulia Governor Kananu. Hiyo kesi imetupiliwa mbali, na tunaomba President Uhuru Kenyatta, huyu jamaa mlisema ni wazimu, msikubali tena kesi kama hizo eti sumbue mama kuapishwa kukua governor ili mama serve wana Nairobi. Huyu mama ameangaika kupelekwa kesi hii, kesi ile, koti hii, koti hii. Nyinyi wenyewe mlisema Governor Sonko ni wazimu, na alipimwa kichwa wakati alishikwa na mambo ya terrorism, akasemekana ni wazimu. Leo sasa nashindwa, kila siku mnakubali kesi ya wazimu ya nini? Mkubali mama Kananu sasa afanye kazi, tangu washikana na General Mbadi, Nairobi ni safi, vitu zinafanywa, mambo security imekuwa sawa Nairobi County. Na mimi naambia mama, fanya kazi vizuri ndio isaidie wa Meru, wale watapata nafasi kama hizo miaka zinakuja. Uweke legacy mzuri ili hata picha Peter Munya akikuwa deputy president wa Raila Amolo Odinga, watu watajua kweli wa Meru wanaweza fanya kazi. Kwa sababu mimi kama ghetto president ama bunge president, niko na imani na Peter Munya. Mambo ya pili, nasema watu wengine wanasema oh, Mama Ida amewaendorse. Eti Mama Ida amewaendorse. Kila siku eti yo Mama Ida amewaendorse. My friend, Mama Ida hawezi endorse mtu. Mama Ida ukimuita kwa function yako ya kwamba wewe ni mwanamke na ni function ya kusaidia wanawake, atakuja. Wanyonyi alimuita kwa function ya kuinua wamama, lilikuwa lazima aende. Gladys Wanga alimuita Homa Bay kwa kuinua wamama, alikuwa aende. Kwa sababu ni Mama Ida, ni mama anapenda wamama. Mambo ya watu kupiga kifua ya kwamba Mama Ida ameniendorse, hiyo ni yenyu. Wewe tafuteni kura, muendoziwe na wananchi. Sina shida, naombea Mama Kananu sasa fanya kazi.